kiku hivi. Kikosi cha kimajingiri manze kiko hapa kwa wingi mbaya mbovu. Kikosi cha kimajingiri sasa. Wah! Magaidi wako hapa kibao, tazama. Magaidi wako hapa kibao this time round. Hawataki mchezo, wanamtaka manzi. Juu wako na haja na ile diamond. Wah! Magaidi shasha. Wah! Ana. Huyo ndio yule jamaa aliacha akiniosha. Na leo hii wamekuja na vitiati jamaa. Wewe chomoka RPG. Rocket prepared. Grenade ndio hiyo yani ukipenda kirobosh. Tutadinga na kwanza. Wah! Kipenda karbushta ingine ndio yuko na kupata fanya sima sota wa karibu kupatwa majangiri. Sasa wamekuja kwa ametokwa na wazimu. Basi sasa tazama gadudu dugu brother mpenzi mtazamaji, tazama uone venye ambavyo wametokwa na wazimu sasa. Lakini jamaa wetu nani nani shasha ramalao kinim, huyu ndiye bodyguard, huyu ndiye bodyguard au wa shasha. Hapa ndipo sasa mpaka akina Aishu walikuja kujua kumbe sasa huyu jamani umeme. Umeme. Kwa lile lisanduku wameishi kuona kama ni pesa tu anawekaga. Alianza kuchomoa mabunduki chaki. Alichomoa kama alichomoa ma SPG. Bila kaiweka ndani stara kama yokisha marisasi kibao mapisto zikuwa arazi nyewiza kachomoa haka hapa. Zibira shaka paro kupena na ma SPG sasa yani masaba machine gana. Kwenda shasha. Kisha hakawanza. Lelelelele kukabidhiana na wale majangiri shasha. Ramarao. Ramarao. Hawa kashindwa kwani huyu ni nani? Kisha fasta fasta akaweza kuitisha hapa Spresha Kapare. Backup ya kikosi cha kiwana please shasha. Aliweza kuitisha wana please wa kuingiria mbio mbio. Anaitisha backup. Usaidizi. Kwani yeye ni nani? Hawa wanashtuka. Lakini Ali aliambiwa bana huyu jamaa si kidogo, huyu jamaa ni wa NSIS. Huyu jamaa bana machezo bana. Ni mwana please. Ni mwana please. He's undercover. Kombola. Miss. Tuk tuk inapatwa stara kama hiyo sasa. Kitanzi huku na kuambia dogo brother wapenzi watazamaji shasha. Jamaa wetu Ramarao. Jamaa wetu Ramarao. Kisha fasta kaitisha usaidizi. Usaidizi ukafika right on time. Jaki. Wana National Intelligence Agencies wakakuingilia shasha. Wana National Intelligence Agencies wakakuingilia stara kama hiyo shasha. Wana National Intelligence Agencies wakudunduria sana sasa kama hiyo shasha kagua. Wana National Intelligence Agencies shasha. We la santa. Wana National Intelligence Agencies kumbe jamaa wetu basi brasha kapara hata na kuoga na mamlaka. Fasta fasta wakakuja kumvarisha bulletproof stara kama gani. Santa varishwa bulletproof stormo jumordari santa sana. Kisha kapatua sasa SES GPM GWS hapa basi special general purpose majuna na seme krubushta. Ali ameshtuka. Kisha nikukabidhiana na majangiri sasa moja kwa moja. Wana National Intelligence Agency sasa wamesha kuingilia kwa fujo sasa. Kikosi cha kimajangiri chenye kwa kitha ni kitha kukabidhiana na chuchu sasa. Vipi hata kumaro walikuja kukuna mungu ya jira kikosi cha kimajangiri. Basi manzi ndiye hapa basi napatika fast pro wate kuweko kwa chopa na kutumaru wana zanyo wezi kupra kwa pari babaki ya ripo shusha. Wah! Hala! Speedy speedy! Kisha majangiri wendere kukabijiano na wana jamaa wito sabra shaka paru kupenda ramarao na kikosi wana nacho ni tarajans aje shusha. Wah! Ai, penzi la manzi likaendile ya kuongeze ya kauzito. Lakini manzi na chumari wa shusha. Wee! Hala! Majangiri! We! Wakiongozo na vidia tijamar! Wakiongozo na vidia tijamar! Madinga zikendere kutumwa kwa wingi. Jamaa itu kakasirika sasa akaamua kuchomwa ile yake RPG Rocket Propelled Grenade. Ama ukipenda karbushta Rocket Propelled Grenade. Ukipenda karbushta kaichomwa sasa. Dinga Kuwayo Santa anaitwa Ramarao. Dangama Dangamanya. Wae Kisha na bado nitaka kuteka nyara, mteke nyara manzi akiwa chini ya ulinzi wanani. Nitaka kuteka nyara manzi, mteke nyara akiwa chini ya ulinzi wanani. Akiwa jurpua hiyo taili, hiyo ikagonga hiyo, hiyo ikaramba hiyo, hiyo ikarapuka na hiyo ingine. Madinga za kimajangili manzi. Wa, umekujwa.
shalala. Vidiat jamar. Jamar amevaa bulletproof. Vidiat jamar. Pigwa risasi moja wekwa kano wakisha wana NISI. National Intelligence Agency waka kuingila spiriti na kumkamata stara kama hiyo. Huyu jamaa alijifanya yuko pai. Chukua ile diamond stara kama hiyo. Stara moja tena maridadi. Na kisha akachomoka na kikosi cha wana National Intelligence.